Mpendwa na kualika kwa somo la leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Dhoidi. Natokea Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu la leo lina kichwa ni kuanguka kutoka neema. Kuanguka kutoka neema au kutoka kwa neema. Ni sehemu ya kwanza ya series ya kuanguka kutoka kwa neema. Kichwa chake ni adui mjanja. Adui mjanja. Wiki nne ambazo zimepita tumeona mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Tulirudi kwa ile asili ya mwanadamu. Tukaona Mungu alituazia na anatuazia mema. Mungu ametupangia mambo mazuri tu. Ametuumba na sura na mfano wake. Ametuweka Edeni tutawale vyote. Tuliona wiki moja mbili zimepita kwamba hata malaika wanatumikia watakatifu wa mkazi yao moja ni kutumikia wale watakatifu wa Mwenyezi, watu wanaotafuta Mungu kwa roho na kweli, watu wanaotafuta sura ya Mungu. Tukaona ya kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa na bei, hatuwezi kuweka price tag. Sisi bei yetu, thamani yetu ni kubwa mno, haihesabiki. Tuliona priceless kwa Kiingereza tulisema. Na wiki jana tuliona kuhusu redemption, kukombolewa au kuokolewa. Ili mimi na wewe tuokolewe, yale maeneo ambayo Mungu alituweka pale Edeni, inagharimu damu ya Mungu. Hakuna kiumbe, hakuna chochote duniani ambacho kinaweza kufanya wewe uokolewe. Thamani ya kila kitu kingine chote ni chini yako. Hata malaika wangechukua mwili, damu yao haingeweza kuokoa wewe. Ilibidi Mungu ashuke. Na ndio maana leo liko la picha hapa. Haionekani vizuri, nimebunibuni tu. Kwa lugha ya Kiingereza inasema Eden, yani pale Eden. In the presence of God. Katika uwepo ama kwenye uwepo wa Mungu ndio maana ya Eden. Na pale Eden tunaona ya kwamba Mungu alituweka vizuri sana Adamu na Hawa. Akaweka, unaona mifugo mkoango, aliona vile imechora mifugo akacheka kweli. Kaambia jamani, japewe kipaji, karama sina. Lakini kachora tu ndio uone kuna mifugo humo ndani Edeni, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna utajiri wote, kuna matunda aina yote, kuna amani, kuna furaha, kuna matumaini, kuna security. Yaani pale Edeni kulikuwa na kila kitu. Hawakuwahi pungukiwa. Na ukiangalia hiyo tona, nimeandika wall of fire, ukuta wa moto ambao mwazingira. Ile tulisoma kwenye Zekaria 2:5, kwa Biblia nyingine Zekaria 2:9. Kuna ule ukuta wa moto ambao mwazingira, na ndani yake kuna mema yote. Kwa kiroho, spiritually ni kwamba, mwanadamu katika maeneo hayo kiroho, alikuwa na kila kitu. Na ile kitu kimoja tu ambaye Mungu alimwambia asiguse ni kimti kimoja tu kilikuwa nje ya uwezo wa wanadamu. Mti mmoja tu, matunda ya mti mmoja ndio ilikuwa nje. Yale mengine yote yalikuwa kwenye uwezo wa utawala wa wanadamu. Na tukoona kwamba nimejaribu kutoa hapa shetani hapa nje. Unaona anaangalia wanadamu akiwa pale ndani, anamuonea wivu. Anatamani amuondoe kwa haya maeneo kwa sababu yeye na baraka wake wanasubiri moto wa milele. Asa anatamani akuondoe kwa yale mazingira, akutoe nje. Wiki nne tumefuatilia vizuri mtiririko. Asa leo Ibilisi tulisema anakutazama na tamani akutoe nje kwa utawala wote, akulete mahali yalipo, mahali hakuna matumaini. Ndivyo anavyotaka. Amri ilikuwa ni moja tu wakati ule. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 15 hadi 17, neno la Mungu linasema: basi Mwenyezi Mungu akamtoa huyo mwanaume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwenyezi Mungu alimwamuru huyo mwanaume, waweza kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Maana siku utakapokula matunda ya mti huo, hakika utakufa. Kumbuka yeye ni Mungu ambaye hadangai. Ameambia Adamu na Hawa, alimwambia mwanaume,
Mwanaume akamfunza mwanamke vizuri safi kabisa. Na mwanamke akaelewa. Wanaweza kula chochote kwenye maeneo haya. Lakini mti mmoja huu ulikuwa nje ya utawala wa. Huo hakubaliwa waule. Wanautunza tu, lakini hakubaliwa waule. Unajua watu wengi mara nyingi wanasema dhambi ya Adamu na Hawa, wanasema lile tunda ni hali ya ngono, lakini si kweli. Kwa sababu unajua Eve alikula kwanza peke yake. Hakutende chochote peke yake. Lilikuwa kweli ni tunda, waliambiwa sile. Ni jinsi Mungu anavyokuambia usiibe, ukichukua umemwasi, umetenda dhambi. Ndio ilikuwa vile. Shetani anaonea wivu. Kwa sababu pale ndani ambapo Mungu alitaka wakae, Mungu alitaka mwanadamu ajue mema na mema peke yake. Mungu hakukusudia mwanadamu ajue mabaya. Kwa maana hapa ndani kwenye uwepo wa Mungu hakuna ubaya. Kila kitu kimekamilika. Aliunda akasema viko perfect, ni vizuri. Kwa hivyo hapa ndani hamna ubaya. Ni wema tu. Mungu hakutaka ujue nje ya hapa. Huku nje wema haupo. Kuna mabaya. Kuna uchungu, kuna kukosa. Na Mungu hakutaka ujue hiyo. Mungu anataka mimi na wewe tukae katika utawala. Tungebaki kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Shetani tunajua anatuonea wivu. Lakini hapa hawezi ingia. Tuliona kwenye masomo wiki mbili tatu zimepita ya kwamba kati alimtamani Job na watoto wake. Job alikuwa anaishi maisha mazuri. Kwa hivyo amewekewa ulinzi na watoto wake wote na mali yao yote. Shetani hangeweza kuguza mifugo yao, mali yao. Alienda kuomba ruhusa kwa Mungu ili aweze kumguza Job. Kwa maana hawezi ingia haya maeneo in the presence of God. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa. Wakati walikuwa kwenye wema wa Mungu, wanamsikiliza Mungu, walikuwa kwenye ulinzi na amani ya ajabu. Na Shetani alikuwa anapanga usiku na mchana, anatafuta ujanja wote aweze kuhamisha toka pale mahali Mungu amewateulia, aweke mahali tofauti. Huo ndio mpango wa Ibilisi. Mpango wa Mungu ni kwamba wewe ukae hapa utawale, ukiwa na kila kinachohitaji. Ibilisi ni uondoke hapo, ukose vyote, akudanganye na vitu vidogo vidogo. Ukisoma Mwanzo tatu mstari wa kwanza hadi sita, katika jinsi Eva aliporomoka, kuna mambo saba nataka tujifunze leo. Na jinsi Ibilisi alivyomdanganya Eva. Alidanganya mwanamke kwanza, ndio baadaye akaja kwa mwanaume. Leo tuangalie mwanamke. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. So pointi ya kwanza leo nataka uelewe ni kwamba Shetani ni mjanja. Shetani ni mwerevu, sio mwenye nguvu. Biblia inasema nyoka alikuwa na nguvu. Inasema alikuwa mwerevu, mjanja. Basi. Jamani, ndovu akiamua kanyaga nyoka, kuisha kabisa. Yule ndege anaitwa igwa, akimchukua nyoka amuondoe pale amuinue hewani, nyoka hana lake hewani. Yale maeneo ya kupigana. Wanyama wengi tu wanamuua nyoka. So nyoka hakuwa mwenye nguvu, lakini alikuwa ni mjanja. Shetani wakati amefukuzwa toka binguni, alipoporomoshwa na wale waasi theluji moja ya malaika, alipoanguka, naamini kabisa yeye ni kiwete. Yeye ni umbwa anayepiga kelele, hana meno. Anahitaji meno ya mwingine yatumie. Hana nguvu yote, alimalizwa kabisa. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, eti Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Jamani, nataka ukumbuke ya kwamba nyoka huwa hazungumzi. Shetani ni roho. Na kama ni roho, anaweza ingia kwa kiumbe chochote, mwanadamu au mnyama, akamtumia. Wakati huo aliingia kwa nyoka. Nyoka alikuwa chini ya utawala wa mwanadamu. Ameingia kwa nyoka ili amtumie kwa sababu yeye ni roho. Hautamuona kwa macho ya kawaida. Hautamuona na mapembe, hayupo. Ndio maana Yesu kwenye Luka 10:19 anatuambia, nimewapa mamlaka kanyaga nyoka na unge na nguvu zote za shetani, na hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka.
ya kanyaga nyoka. Kwa sababu shetani anaweza ingia nyoka, anaweza ingia inge, anaweza ingia panya, anaweza ingia mwana, anaweza tumia mtu yoyote yule. Na ndio maana Mungu anatupa mamlaka. Pointi ya pili nasema hivi: usijiingize kwa mjadala na ibilisi. Usikubali kabisa kuingia kwa mjadala na ibilisi. Kwa maana ukiingia kwa mjadala na ibilisi, mwaze story, yeye ni mjanja, atakuangusha. So ukimwona ibilisi, ukimtambua, na naomba kwenye mafundisho haya Mungu akufundishe jinsi ya kumtambua ibilisi akija. Ukimwona, kataa, kimbia kabisa. Kwa sababu ukianza naye, ukinona nimekuja kwako na kusumailia, na unajua vizuri mimi nimeoa, mke wangu ni Maria, jua siye mimi bali ni shetani ameniingia, unaruhusa kabisa kuniambia ondoka mbele yangu shetani. Ndio maana Yesu wakati mmoja anamwambia Petro, ondoka mbele yangu shetani, kwa maana aliyemuingia ndani siye Mungu, siye roho wa Mungu, mbali ni roho wa ibilisi. Ndio maana tulisoma wiki mbili tatu zimepita, Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 na 15 inayetuambia kwamba ibilisi mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga, anajifanya malaika, atakuja kama malaika, hatakuja kama ibilisi, hatakuja na mapembe, utakimbia. Atakuja kama malaika wa mwanga ili akudanganye. Usikubali kabisa kuingia kwa mjadala na ibilisi. Shukuru Mungu napata siri hii. Eva hakujua hivyo. Hakuwa na hii siri. Yeye ndio wa kwanza kuangushwa, ndio siri ikatoka. Mstari wa pili unasema mwanamke akamjibu, ameingia kwenye mdala. Twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani wala msiuguze, msije mkafa. Eva alijua vizuri sana. Usile tunda ya mti huu ambao uko nje ya uwezo wetu, wala hata usiuguse, kwa sababu kila mmoja ukigusa, alijua watakufa na Mungu hadangani. Adamu alikuwa amemfundisha vizuri sana na akaelewa. Asa pointi ya tatu inasema Eva alijua madhara ya kula tunda. Alijua. Kama vile mimi na wewe tunajua madhara ya dhambi, tunajua. Eva alijua akila au akigusa anakufa. Lilikuwa ni tunda kweli, sababu yeye alifanya peke yake kwanza. Alijua madhara haya. Na mimi na wewe tunajua madhara. Mungu, mambo haya yako wazi. Mungu anasema mimi Steve nikiingia kwa uzinifu nitakufa. Wewe kijana msichana ukiingia kwa uasherati utakufa. Ukiingia kwa masturbation kujimalizia utakufa, Mungu amesema. Tukiingia kwa mambo ya ufisadi, Mungu anasema tutakufa. Tukienda kwa wachawi na waganga wa kienyeji, Mungu anasema haya tunajua. Eva alijua na wewe na mimi tunajua, tusidanganye. Uaviaji mimba abortion, tutakufa. Kuabudu miungu mingine, tunajua kabisa tutakufa. Mungu amesema, liko wazi. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu anasema mtakufa, shetani anasema hamtakufa. Point ya nne inatoka hapo. Shetani hunawiri kwa uongo. Yeye ananawiri kwa uongo. He is the father of lies. Yeye ni baba wa uongo wote. Na ndiye yake hakunawiri. Mungu amesema utakufa, ibilisi anasema hautakufa. Msikilizaji wangu, uo unamsikiliza nani? Ndio swali ambalo nakuuliza. Hizi sauti mbili ziko milele. Sauti ya Mungu na ya dunia ipo. Ibilisi kumbuka anatumia watu na vitu. Viumbe anatumia. Na Mungu anasema ukifanya hivi utakufa. Uo unasikiliza sauti ipi? Shida yote ya dunia iko kwenye sauti hizi mbili, na jinsi tunavyojibu kwenye sauti hizi mbili. Wewe huwa unajibu namna gani? Mimi najibu namna. Kumbuka Mungu sauti yake ni ya kukuweka ubaki kwenye uwepo wake, kwenye baraka zake, kwenye utawala. Ibilisi sauti yake ni ya kutoa hapa, kukuweka mahali pa shida na taabu na laana.
Ndio Mungu anakuambia ukikula utakufa. Ukitenda mambo ya ngono utakufa. Ukiiba ufisadi utakufa. Ukitenda dhambi ibilisi anakuambia hautakufa. Kwa nini ibilisi anatoa uongo huu wote? Kwa nini? Mbona ana bidii sana ya kutoa uongo huu wote? Ndio pointi ya tano inaingia. Anahitaji nguvu zako ili awe na nguvu. Ibilisi anahitaji nguvu zako na zangu. Anahitaji nguvu ya Adamu na Hawa ili yeye mwenyewe apate, kwa maana yeye ni kiwete alipromoshwa. Yeye ni mjanja, hana nguvu. Hana mikono, hana mdomo, hana miguu. Anahitaji nguvu zako ndugu yangu, dada yangu, ili awe na nguvu. Bila wewe na mimi tukikaa na shetani, hana kazi. Yaani mimi na wewe tukimwacha shetani leo, biashara imekwisha, nafunga naondoka zake. Shetani ana nguvu kwa sababu wanadamu wamempa nguvu. Ukiwa upande wa Mungu jamani, shetani hana nguvu yoyote. Ni ka shetani, ka mtu kadogo mno kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mstari wa tano unasema, ibilisi anaendelea. Ameshadanganya, hamtakufa. Na ni uongo. Sio kweli. Amepamba tu. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Pointi ya sita. Shetani hupamba uongo ukae kama ukweli. Shetani hupamba uongo ukae kama ukweli. Yaani kwa Kiingereza nasema ana sugarcoat. Unajua keki kutengeneza, unaweka ile sukari juu, unasema icing. Asa, ibilisi anachukua keki ya matope, anatengeneza keki ya matope, juu anaweka sugar icing, anakuletea na kudanganya ni keki. Haitoi badilika iwe keki. Ndani bado ni tope. Ndio ule uongo wa kudanganya, kuondoe maeneo ya starehe, apeleke kwenye shida na uchungu. Ndio kazi yake daima. Ndio maana anapamba uongo ukae kama ukweli. Anamwambia Eve, na yeye inaangusha Eve kabisa. Yaani ukila ili tunda hili ambalo hujakubaliwa utakuwa kama Eve. Akaangalia sasa, jamani, mimi nitakuwa kama Mungu, hata nitakuwa juu ya mume wangu. Ukisoma Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22-23. Ibilisi anajua njia rahisi ya kuangusha mwanadamu ni kumfanya awe na kiburi. Kwa hivyo atapamba uongo wote ili upate kiburi. Samueli alipamba akapata kiburi. Na nabii, si Samueli, Sauli. Nabii Samueli anakuja anamwambia, uasi ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Na kiburi ni sawasawa na kuabudu miungu mingine, kwa sababu ibilisi ndio mwenye kiburi akapromoshwa. Naye anataka uwe na kiburi upromoshwe. Uondoke kwa maana ya utawala, uingie upande wa ili ukataliwe kama vile Sauli alikataliwa. Utakuwa kama Mungu. Yaani anapamba uongo unakaa kama ni kitu kizuri sana, na anaamini. Na wewe je, huwa nakupamba namna gani? Kwa mfano, Mungu amekwambia ukiiba, fanya ufisadi, utakufa. Ibilisi anakuambia hautakufa, in fact utakuwa tajiri. Utakuwa na hela nyingi, utanua gari kubwa, utakaa nyumba nzuri, lakini moto wa milele unakusubiri, kwa maana uko nje ya mpango wa Mungu, uko nje ya sehemu teule, uko nje ya utawala na uwepo wa Mungu. Ukifa ukiwa nje, moto wa milele kama tajiri mkumbavu. Na ibilisi anajua. Ndio maana nakudanganya na ndanganya ili tuwe nje. Mungu anakuambia jamani, ukifanya mambo ya ngono, mambo ya washerati na uzinifu, jamani utakufa. Ibilisi akwambia hautakufa, utajienjoy. Hebu jaribu tazame, umedanganywa danganywaje na huyu ibilisi? Umefikirizaje sauti yake na ukaitii? Kwa maana kweli kama dunia leo tumedanganyika sana. Huu jamaa ametudanganya, ametuhadaa. Nitasema kama nabii Yeremia. Ibilisi ametuhadaa kweli kweli. Mstari ule wa sita unasema, basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa kula, wavutia macho,
Wiki jana tutazungumzia maeneo haya. Ibilisi huwa anatumia zile hisia zako tano kukamata. Na kama hautajua jinsi ya kulinda hisia zako tano, jamani utakamatwa. Tutaona wiki ya. Tutaunganisha kuanzia hapa tumuachia. Tuone jinsi hisia hizi ziligongwa gongwa. Na hivyo ndio ibilisi huwa anafanya. Mwanamke akatazama akaona, yani amewacha utawala wote, mbuzi zote, ng'ombe zote, matunda yote, dhahabu, fedha, akaona kamtika moja tu ndio kanavutia. Yani unaondolewa kwa utawala wote unapelekwa kwa kimti kimoja. Vyavutia macho na kwamba wafaa kwa kupata hekima. Akachuma tunda lake akala. Na ndio pointi ya saba. Kwa nguvu zake mwenyewe Eva akamfanya ibilisi awe mshindi. Sio kwa nguvu ya ibilisi. Kwa nguvu zake Eva, yeye mwenyewe kwa miguu yake akahama, akatoka hapa. Akatoka nje ukuta wa moto nao mlinda, akaenda hapa. Kwa akili yake, kwa ufahamu yake, kwa macho yake akaangalia. Akatoka nje mwenyewe. Mara ngapi wewe na mimi tumejitoa kwenye maeneo haya ya utawala, ya usalama, ya ulinzi wa kimungu, ya hekima ya kimungu, ya ushindi mkubwa, tumejipeleka nje. Eve yuko nje, Adamu yuko ndani. Ndio mgawanyiko wa kwanza wa mwanadamu. Division ya kwanza ya mwanadamu ilianza hapa. Spiritually hawako pamoja tena. Ibilisi ametumia ile ambayo nasema divide and rule, tawanya utawale. Na ndio kazi ambayo ibilisi anafanya kila wakati. Amemdanganya Eva, ametoka nje. Vile huwa anadanganya, anakudanganya, anakudanganya ukiingia kwa mambo ya ngono utafurahi, utajienjoy, lakini usahau umekufa roho na nafsi. Na ukifa mwili kwenye hali hiyo, moto wa milele. Ukiiba utakuwa tajiri. Ndio maana watu wamekuwa wezi kila mahali, kwa sababu tunasikia sauti ya ibilisi kuliko sauti ya Mungu. Ukitoa mimba utabaki kuwa msupuu, kasichana kazuri karembo, unaua. Unasikiza sauti ya ibilisi, unajiondoa kwenye uwepo wa Mungu, unajipeleka nje. Ukifanya masabesho utasikia raha zako mwenyewe. Kumbavu wa dunia. Bwana atuhurumie. Mungu atusamehe. Mungu atutakase kwa damu ya Kristo mfalme. Mungu atupe neema na maarifa tuweze kurudi kwa sehemu ambayo inastahili. Turudi kwa utawala ambayo Mungu alituwazia na akatupangia hata kabla hajaumba ulimwengu. Hebu leo tazama hizi hatua saba. Angalia ni wapi ulipoteza hatua. Kwa maana hivi ni vita vya roho yako. Ni vita vya milele vya roho. Kutafuta roho zitoke nje ni vita. Ibilisi daima hana haja na ng'ombe na mbuzi na vitu vyake. Atavigusa ili akutoe nje. Wakati anamtafuta Ayubu, hakuwa na haja na mali ya Ayubu. Siku ya kwanza aliomba ruhusa, akaua mifugo wote, akamaliza mali yote na watoto wale saba wa kiume na wale watatu wa kike, watoto kumi. Lakini Ayubu alibaki kwenye uwepo, hakumtukana Mungu, alibaki kwenye uwepo. Ibilisi hakufurahi. Akarudi kuomba ruhusa siku ya pili ili ampatie magonjwa. Sababu haja yake ilikuwa amtoe hapa amlete nje. Na Ayubu amebaki humo ndani. Paka mke wake anamwambia tukana Mungu ufe. Angalia magonjwa, umbwa zinakurambaramba. Ayubu alibaki kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana alibarikiwa mara mbili mbili double double. Hakutoka hapa. Hapa baraka ni Mungu aseme tu na iwe inakuwa. Creator anaumba. Anaomba ng'ombe mpya, anaomba mbuzi mpya, anaomba dhahabu mpya, anaomba fedha mpya, anaomba mwili mpya, anaomba afya mpya, anakupa uzima wa milele tena. Kumunda. Ni wapi ulidanganya ukadanganyika? Ni wapi ulihadaiwa ukahadaika? Ukapoteza utawala,
ukapoteza sura na mfano wa Mungu, ukapoteza ule ulinzi, ukapoteza kuonana na Mungu uso kwa uso, ni watu lihadaiwa. Humu nje hamna haya yote. Humu nje kuna magonjwa, humu nje kuna laana, humu nje kuna uchungu, kuna kukosa, kuna taabu. Kuna mahangaiko humu nje. Tuombe leo Mungu asaidie mimi na wewe. Tuchukue hatua. Tushirikiane na neema yake. Tuchukue hatua ya kurudi ndani kwenye utawala, kwenye ukuta wa moto. Ndio matamanio ya Mungu kwako na kwangu. Funga macho yako. Mulilie Mungu akusaidie, nisaidie. Kristo mfalme, nisaidie, saidia msikilizaji wangu. Tusamehe Kristo mfalme kwa kusikilia sauti ya ibilisi. Na sauti nyingi za ulimwengu, tunakosa kusikilia sauti yako ambayo ndio muhimu kuliko zote. Tutakase kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Tubadilishe tufanane na wewe. Achilia nguvu na uweza. Achilia mamlaka yote ya mbinguni. Ituwezeshe, Roho Mtakatifu atuwezeshe kuchukua hatua za kuachana na uovu, tuhame kwa maeneo ya ibilisi, turudi kwa mpango wako, kwa utawala. Mahali pa ushindi, pa amani na furaha. Mahali ambapo hakuna kupungukiwa. Ili hapa duniani tufanikishe na mwisho wa safari yetu tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.